Haichukui poa. Sasa, skills kidogo like best yangu ni photographer leo tunapiga picha. Niko na dai maybe tupige. Hey, gari. Ni picha na unakaa. Napendea hairstyle. Nakaa poa. Isaki. Gari. Okay. I never expect this. Maybe. Emotional damage. Mimi ni mtoto wa majonte. Yep. Ni free ama nalipa? Since tunapigwa na wewe labda utake zako peke yako but tunaweza piga mbili tatu zako peke yako maybe alafu by the way hii outfit yangu ya leo Simba as in one in a scale of 1 to 10 get out of here oh fuck bro manzee jua ameniambia ati outfit yangu manzee ni 4 kwani leo na saka aje Sky fit. Hey! Fit. What? I'm going to I'm going to Bro, I make sure my dad is here. Sindo. Emotional damage. Walai. Salafu. Ne adi si uchukue namba yangu maybe. Nikutumia hapo WhatsApp maybe baadaye. Ama niende tu nionyeshe mamangu you don't care about them. Alafu uko single by any chance? Nope. Kidogo kidogo tu siende mbio. I just wanted also like to have a chat with you. Setting kwa tuna nataka tu picha ni vile tu nimekuona ukiwa kivini kona shit. Good point. I'm so hungry. Oh shit. Ni, as in vibe yangu ni mekubamba? No, ni picha. Oh. Since outfit yangu inakaa. Shit. Maybe it's jairity wa for one. You only had to break in. Shit. Tuweza pigwa maybe yenye ni mekushika kiasi. Hug. This hug is Simba. Simba hug to. Hey, we. But.